Nyinyi washenzi sana. Shenzi sana nyinyi. Assignment gani? Kiswahili. Ah, Kiswahili? Eh, hiyo Kiswahili mimi nilipita. Eka hapa nikuonyeshe. Eka. Kiswahili? Hii. Bila najuanga Kiswahili. Wapi? Wanaanzia wapi? Huku. Wapi? Hapa. Page gani? Chukua anza kujaza. Niambie. 1 hadi 4. 1 hadi 4? Eta maulize tu. Ngeli ya kuku. Pia ujui hizo. Hizo sisi tulisoma hizo ngeli ya kuku ni ku. Alafu unaweka dash, tena unaongeza ku, alafu unaweka dash, tena unaongeza ku. Umemaliza? Eti mwana wa sungura huitwaje? Pia ujui? Hiyo ni sungura ndogo. Sungura ndogo. Andika hizo haraka. Hey, ujui hizo? Vitu rahisi. Nimemaliza. Tunga sentensi ukitumia neno kuku. Pia ujui hizo? Andika kuku imekojoa. Hala. Hizo pia ujui? Nimemaliza. Kanusha sentensi. Aujui pia? Unga umemwagika. Pia hiyo ujui? Andika unga umepika ugali. Umemaliza? Eleza maana ya metali. Hii pia ujui? Wacha kwanza nione metali. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Pia ujui? Wewe. Asiyesikia la mkuu ni kama huyu mkuu wa shule. Sasa kama maana yake ni ukivunjika mguu hautasikia la mguu tena. Hautasikia, hiyo ndio maana yake. Umemaliza? Atupeni vitu zako, utapata gumbukuti zote. Deno rafiki yetu, habari? Nzuri. Saizi uko na smartphone? Ah, mimi mkuja naonyeshe kitu, msomo huko nyuma naonyeshe. Aona. Saizi uko kwa mtandao? Ulikuwa unajisifu. Vitu zenyewe nimeanguka zote. Fanya. Kama mimi si mwanafunzi, enda huko na hizo vitu zako. Ulikuwa unajisifu. Enda huko. Sasa kuniambia. Kwa nini kuna vitu zenyewe kana? Unasema? Basi ndio hizi hapo. Ndio hizi. Eti ngeli ya kuku. Anamwambia ati kuku. Hiyo ndio anakwambia wewe. Wewe unajua kweli uko na akili. Mimi sikukwambia aliye hivyo anionyeshe. Tunga sentensi ukitumia jina kuku. Anamwambia ati kuku ilikojoa. Kuku pia inakojoa. Wewe. Shenzi sana ni. Sasa hata hizi sijui alifanyanga nini. Yaani unaamua tu kudanganya mwenzako. Mimi sikumdanganya, mwenyewe ndiye alileta. Kuanzia leo huko rafiki yangu, uenda huko. Kama unadanganya tu mwenzako. Story yake. Wende nitakuonyesha kila hata usiwahi kuja kwa huyu mtu tena. Utaona dole. Sio tu mtu akili pia tutakuja tunikuonyeshe dole.